Kuna mambo mengi sana yanatokea na watu wanashindwa kujua kwamba sababu ya haya mambo ni nini. Mimi naitwa Ustazi Faruku Majini, mwenyekiti wa Umoja wa Waganga Nyanda za Juu Kusini. Leo nakueleza wewe ambaye unanitazama uweze kujua kwamba kuna namna gani unaweza ukaibiwa nyota yako au ukafanyiwa mambo ambayo yakawa ni mabaya kwenye biashara yako. Cha kwanza kabisa, kitu ambacho kinafanyika, kuna marafiki ambao unawaweka karibu, wana uwezo wa kuja kuichukua nyota yako na kwenda kuichafua. Wanafanya nini? Jambo la kwanza, anaweza akaja kukuazima pesa. Akachukua pesa yako, alafu akaiazima kiasi chochote. Anaweza akaazima shilingi 5,000, 10,000 au 20,000. Akakwambia, bwana, mimi nitakurudishia baada ya wiki moja. Kumbe amekwisha ambiwa au amekwenda kwa mtaalamu akaambiwa, bwana, ili uweze kufanikiwa uwe kama mtu fulani, kuna namna unatakiwa ufanye. Tafuta pesa yake, mwambie nitakurudishia baada ya wiki moja au siku 10, kwa namna ambavyo walipanga na wale wataalamu. Wataalamu nao wanakuwa na tabia tofauti tofauti. Kuna wataalamu wengine wana tabia za kuumiza watu. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya kitu chochote ili mradi apate pesa kutoka kwa yule mtu ambaye yuko naye. Sasa basi, jambo la kwanza, akishachukua pesa yako, anakwenda kutafuta kinyesi cha paka mweusi na anakwenda kutafuta kinyesi cha mbwa mweusi. Anaichukua ile pesa yako, anaifunga mafundo mawili. Fundo la kwanza atakapolifunga atasema, mimi namfunga fulani asiwe mtu wa kufanikisha. Na fundo la pili pia atakapofunga atasema hivyo hivyo. Alafu atachukua ile pesa yako, atakwenda kuichanganya na kile kinyesi cha yule paka mweusi na mbwa mweusi. Alafu atakwenda kuifukia kwenye kaburi la zamani au pembezoni mwa choo. Akishamaliza kufanya hivyo, basi atakwenda baada ya siku 7 atafungua ile sehemu au atafunua ile sehemu ambako amefukia yale mafundo pamoja na ile pesa. Alafu atakwenda kutafuta, kuna mti mmoja ambao ukimwagikiwa na maji au mvua unatoa harufu kali. Anauchukua pia na ule mti, anakuja anachanganya na kile kinyesi, anavisaga kwa pamoja, anapata kama unga. Alafu anapewa dawa ya uchawi na yule mtaalamu wake, wanaichanganya pale. Alafu anaichukua ile pesa, anakurudishia wewe ambaye umemwazima ile pesa. Wewe ukishaichukua ile pesa, basi changamoto ambayo utakayoipata ya kwanza ni changamoto hii hapa. Utaanza kuona kuna mambo yanabadilika baada ya kuipokea pesa ile, kwa sababu utaifurahia, utaifanyia jambo lolote. Yeye ataanza kuchoma ile dawa pamoja na kile kinyesi na ule mti pamoja na vitu vyote alivyochanganya. Alafu akiwa na manuizi haya, mimi fulani nahitaji kuharibu nyota ya fulani asiweze kufanikiwa. Kama ninavyoweza kufanya hivi, niweze kucontrol maisha yake, control kila kitu anavyovipata asivipate, nivipate mimi mwenyewe. Inamaanisha kwamba utaona kuna changamoto inaanza kutokea baada ya wewe kurudishiwa ile deni lako. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, kama asipokurudishia ile pesa, anakwenda kuifanyia nini? Atarudia kutafuta vile vile kile kinyesi na vitu vingine, alafu atamaliza atachanganya ile pesa aliyokuazima pamoja na kile kinyesi na ule mti pamoja na hiyo dawa ya ushirikina. Alafu ataichoma pamoja na ile pesa. Atasema, mimi fulani naomba kama hii pesa inavyoteketea, basi fulani aweze kuteketea, maisha yake yaweze kuharibika, awe ni mtu wa kuharibikiwa, asipate kitu kingine chochote, niwe ni mimi tu ambaye ninafanikiwa. Basi utaona hapo maisha yako yanaharibika na mambo mengi yanaanza kuvurugika. Na kuna vitu vingi utaendelea kuvipata kutoka kwangu Ustazi Faruku Majini. Kikubwa zaidi ni mawasiliano.
ambayo ni 0766 93 99 66.